Sisi kama serikali ya kitaifa tuahakikishia ya kwamba hii KCC yenu hapa Sotik tutaipanua ndio maziwa yenu isiwe inamwagika. Tunaelewana wenzangu? Tunaelewana? Si mashindano, ni kufanya kazi pamoja. Tukitengeneza hospitali ya Longisa, hakuna tushindane ati hospitali ya Longisa ni ya county. Hatutaki mambo ya serikali ya kitaifa. Wacha sisi serikali ya kitaifa tuweke pesa hospitali ya Longisa. Yeye aende atengeneze ma health center na ma clinic uko vijijini. Au ni namna gani jameni? Si namna hiyo? Tukisema ya kwamba tunataka vijana wetu wapate kazi, sio mashindano. Sisi tukija na internship kama serikali ya kitaifa, tunataka tusaidiane na serikali ya county. Hiyo internship ambayo tunasema tunataka vijana 1,100 kila siku ambao wamemaliza TTI na university wawe wanasimamiwa na serikali. Tunataka wengine wafanye kazi hapa katika county government ya Bomet. Ndio vijana wa Bomet wapate kazi. Kama ni hiyo mambo ya AGPO, isiwe ni serikali ya kitaifa peke yake. Biashara ipatiwe vijana na wakina mama hata kwa serikali ya county. Aone namna gani jameni? Lazima tuwe ya kwamba mipango ya county inaingiana na mipango ya serikali ya kitaifa. Lazima mipango ya serikali ya kitaifa iingiane na mipango ya county. Na tukiwa hivyo, maendeleo yale tutaona itakuwa ya maajabu. Niko hapa kuwasi wenzangu wa Bomet, pamoja nanyi tuunde historia. Sisi tuataka Jubilee. Jubilee, tukiungana pamoja na wananchi wa Bomet, tuchague mama wa kwanza kuwa governor katika historia ya taifa la Kenya. Sijui jameni kama tutakuwa pamoja kwa hiyo safari. Tutakuwa pamoja. Tutakuwa pamoja. Tuataka tuunde historia. Tuoneshe ya kwamba wamama pia wana uwezo wa kuongoza, kwa sababu uongozi vile mzee ametuambia hapa sio kifua, ni fikra. Si ni kweli?